Kizuia baraka namba 1, andika dhambi na uovu. Dhambi na uovu. Isaya 59 mstari wa 1 hadi mstari wa 2. Isaya 59 mstari wa 1 na ule wa 2. Neno la Bwana linasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana asifiwe. Moja ya kitu kinaweza kuzuia baraka zako ni dhambi. Moja ya kitu kinaweza tengeneza zuio la baraka zako, rafiki, ni maisha ya dhambi. Tunaposema dhambi, manake kumuasi Mungu, kuishi kinyume na sheria za Mungu. Kule kwenye Kumbukumbu la Torati anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza kuyafanya yote ni kuamuruyo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Dhambi imekuwa zuio la wengi kubarikiwa, na watu wengi sana tunapenda baraka, na ndiyo maana hata kwenye Biblia za wengi mistari inayotaja baraka utakuta Wakristo wengi wamewekea alama. Wameweza kucheki Biblia yako, mahali palipoandikwa utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, ameweka mstari shwa. Mimi ni Mungu nikufundishaye kupata faida, ameweka alama shwa. Tunapenda baraka. Mwambie mwenzako, tunapenda sana baraka, lakini kuna vinavyozuia baraka. Usipoishinda dhambi, usipojiepusha na dhambi, hata kama unazitaka sana baraka, dhambi itazuia baraka. Bwana asifiwe jamani, haleluya. Hata kama unajuana sana na watumishi wa Mungu, kama haujuani sana na Mungu, hutazipata baraka. Watu wengi wanatafuta sana kuwa na mahusiano mazuri na watumishi wa Mungu. Ana mahusiano mazuri na mchungaji wake, na mwinjilisti wake, na wahubiri. Ana namba za simu za watumishi wengi, lakini maisha yake ni ya dhambi. Ukimuuliza, unamfahamu mchungaji Matinya? Rafiki yangu kinyama, rafiki yangu sana sana, ni mtu wangu wa karibu sana, lakini maisha yake ni ya giza. Ni mtu anapiga simu za maombi huku na kule, lakini maisha yake ni ya giza. Kinacholeta baraka kwako si tu mahusiano yako na mtumishi, bali ni mahusiano yako na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kinachofungua baraka kwako si tu mahusiano yako na mtumishi wa Mungu. Hata ukiwa na mahusiano mazuri na mimi, kama hauna mahusiano mazuri na Mungu aliye hai, unaishi maisha ya dhambi, dhambi itakunyima baraka.